leta waimbaji watakaongoza ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Maneno yako yanasema watu wako walipokwenda vitani, hawakuwatanguliza wale waliokuwa na silaha, bali waliwatanguliza wale waliokuwa wanajua kuworship. Waliwatanguliza wale ambao walikuwa wanajua kuabudu. Na walipokuabudu wewe, maneno yako yanasema sifa zilipokuja kwako, wewe Bwana uliwalinda. Wewe Bwana uliwainua katika jina la Yesu Kristo. Na kiombea kikundi kichaonesha breakthrough, my God. Watakapokuja mbele zako na kukusifu na kukuabudu, tunaomba uwepo wako kashuke mahali hapa katika jina la Yesu. Ukavunje kila nira, ukaribu kila nira katika jina la Yesu. Ukayayushe kila roho isiyotokana na wewe katika jina, kila roho isiyotokana na wewe ikashinde kwa operate ndani ya chumba hiki katika jina la Yesu. Ikiwepo nguvu za uchawi ambazo zitaingia mahali hapa kuweza kuwapunguza makali katika jina la Yesu. Watakapokuona kuabudu, moto wako ukashuke, malaika wakatembea mahali hapa, wakachome kila nira, wakachome kila roho isiyotokana na wewe katika jina la Yesu. Kwa maana umetupa mamlaka ya kuvunja na kuharibu kila kinachojiinua kinyume na elimu ya Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutegemea mwamba usiotikisika, tunakutegemea Jehova. Maneno yako yanasema ya kwamba baba zetu walikutegemea na wewe ukawatoa kwenye trouble. In the mighty name of Jesus, today we call upon your name. Ukatembee mahali hapa Bwana. Ukauwashe moto ambao hujawahi kuwasha. Roho yako Mtakatifu kamshushe mahali hapa Bwana. Wengine wetu tunakusubiri. Wengine wetu tunakutegemea. Wengine wetu tunakuhitaji. Tunakusubiri Bwana. Uweze kutembea mahali hapa Bwana. Uweze kuwafungua waliofungwa. Uweze kuwatakasa wanaotaka utakaso. Uweze kuwajaza wanaohitaji kujazwa na roho yako Bwana. Katika jina la Yesu katembee Bwana. Moyo wangu nakusubiri Jehova. Moyo wangu nakutazamia. Moyo wangu nakuhitaji. Kwa maana wewe ni lift of our head, oh God. Kwa jina la Yesu utaondoa roho ya dini katika jina la Yesu. Utatujaza kwa roho wako Bwana. Maana ndani ya roho yako kuna nguvu. Ndani ya roho yako kuna kutambua. Ndani ya roho yako kuna kuona. Ndani ya roho yako kuna kutembea kwa uaminifu. Ndani ya roho yako kuna ujanja. Ndani ya roho yako kuna majivuno. Ndani ya roho yako kuna kiburi. Ndani ya roho yako kuna uovu. Katika jina la Yesu tamwaga roho yako Bwana. Atatembea mahali hapa katika jina la Yesu. Utamwaga roho yako tena katika jina la Yesu. Tukasikie nguvu mpya katika jina la Yesu.
nguvu uliyoimwaga siku ya Pentekoste. Maneno yako yanasema walipotoka pale walikuwa wamebadilishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapoanza kuwabadilisha watakatifu, anza na mimi Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Roho Mtakatifu wa Bwana. Wewe ambaye unasema unakaa katikati ya sifa za watu wako, ukatembee katika jina la Yesu. Ukamguse kila mwanamuziki, ukamguse kila mwimbaji katika jina la Yesu. Ukamguse kila mtakatifu atakapoingia katika chumba hiki. Tunaomba atakapoingia katika kanisa hili Bwana, wakasikie nguvu ya Roho Mtakatifu ikipita kutoka kwenye miguu mpaka kwenye kichwa katika jina la Yesu, kama umeme katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu utatembea kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Utukufu wako utaonekana mahali hapa Mfalme, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante Bwana. Sante Mukuzi. Hallelujah. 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 Jesus. Asante Bwana. Glory to Jesus. Ningependa kuambia kitu kimoja ambacho mkikielewa kitawasaidia. Kimeweza kunifungua ufahamu wangu. Unajua ukiwa umefungwa jela, kwenye seli ya jela, unakuwa na uhuru hapo hapo ndani. Hauwezi kutoka nje. Na kunakuwa na sababu kwa nini umefungwa. Haufungwi bila sababu. Kunakuwa kuna kitu kimesababisha wewe ukafungwa. Na wakati mwingine unaweza ukafungwa kwa miaka kadhaa kutokana na kosa ulilolifanya. Lakini nilipokuwa naomba mahali pale, nikajiona nimefungwa kwenye sela, nimefungwa. Nikamwambia Bwana, manake nini? Kwa maana mimi sio mkosaji ya kwamba niweze kufungwa. Lakini nikamsikia Roho Mtakatifu anasema umefungwa kwa ajili ya kazi yangu. Haleluya. Hauko huru kama wengine. Akasema hii kazi ya Onesha Breakthrough imekosa some of the people jela. Na ulipo ulipofungwa, hawezi kutoka, hawezi kujielezea, wala hawezi kwenda nje ukawaambia wengine jinsi unavyojisikia. Kama wale wafungwa walipofungwa, my God, hawawezi kuwa na uhuru wa kuongea na ndugu zao, hawawezi kuwa na uhuru wa kwenda kuongea na wazazi wao. Ndipo Bwana akaniambia, wale wenye uzito wa ministry hii wamefungwa katika Bwana, wamefungwa kwa ajili ya ministry hii ili waweze kutembea na Bwana, ili utukufu wa Bwana uonekane, ili utukufu wa Bwana uweze kuonekana. Umefungwa katika jela, wengine hawakuelewi. Umefungwa katika jela ya kimungu, wengine hawezi kukuelewa, wengine hawakutambui, wengine wanakukataa. Lakini baada ya muda karabashana masaya, vile Paulo na Sila walipofungwa gerezani, maneno ya Bwana yanasema ya kwamba watakatifu walikuwa wanaomba rema mashanda, milango ya gereza ikafunguka. Nani alifungua milango ya gereza? Nani alifungua milango ya gereza? Nani alifungua milango ya gereza? Alikuwa Mungu mwenyewe. Napenda kuwakumbusha wale ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo, wapo tayari kufa kwa ajili ya wito walioitiwa. Hawachanganyi mambo, wala wachanganyikiwi na watu, wala wachanganyikiwi na mali, wala wachanganyikiwi na maneno. Ukiweza kukubali wito ulioitiwa, ukafungwa Onesha Breakthrough, maneno ya Bwana anasema Yesu alikufa, baada ya siku tatu alifufuka. Haleluya. Kuna siku ya ufufuo wako inakufa.
lakini yale mataifa mengine yalikuwa na silaha. Bwana akawaambia endeleeni kuzunguka kwa maana vita vyenu si juu ya damu na nyama bali juu ya Eshataya mandelebusha. Jesus anaweka nguvu ndani ya mifupa yako, anatoa magonjwa ndani ya damu yako, anaruhusu damu ikazunguka haraba shanda. Anakuambia endelea kutembea, usichanganyikiwe na wengine wanaotoka, usichanganyikiwe na wanaochanganyika. My God of Zion, I feel the anointing, I know it. Mama. Hallelujah. Glory. Most of us Africans, let me talk to you Africans. Sisi wa Afrika ni watu wa maneno. Watu ni wangi the power of the Holy Ghost. Ni watu wa maneno. Ni watu tumechanganyikiwa. Ni watu tusioeleweka. Lakini namsikia Bwana anasema kuna siku ya tatu inakuja, hata tufufua randa bashaya. Na hili kanisa litajaa kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Watu watafunguliwa, watu watakuwa huru, watu watajazwa kwa roho. Kwa maana ni power. Hesha tamanda rabazanda. Tuko under power of the Holy Ghost. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. All nation breakthrough. The engine of this church is God. The engine of this church is the Holy Ghost. The Trinity of the living God. Harabamba na Masaya. Namsikia Bwana anasema endeleeni kutembea. Hallelujah. Hey. Yani kutanguka tu hiyo. Endelea kutembea randa bashaya. Yani kutanguka msiogopesho. Endeleeni kutembea randa bashaya. Yani kutanguka kwa maana wengine tuliacha kazi tuweze kumtumikia Mungu. Wengine hatukusoma ili tutembee na Yesu. Hey, shata manda na basanda ya maha. Napenda kumuona yule Mungu aliyeniita kaniaibisha. Napenda kumuona yule Mungu aliyeniokoa karibuaga. Maneno yake yanasema kwamba adui zako atakuja kwa njia moja. Atawasambaza rasha na basa. Tena amekwishaanza kusambaza. Korobosha tena masaya. Ila dabaka mbana masoya. Ila dabandurubu shakara masia. Hesha. Ukitembea na Mungu siangalie watu. Ukitembea na Mungu siangalie jirani yako. Tena niwaambie ni kitu kimoja. Peter alikuwa anatembea na Yesu. Lakini kuna kitu alisema. Yesu akasema rudi nyuma shetani. Hey, kwa maana Yesu alikuwa anajua sasa sio Peter. Ni shetani. Lazima kujua sauti zinazoongea na wewe. Maana fiki wanaongea na wewe. Wanahitaji nini kama sereme? Yamkini wanamtaka sijawahi kumuona mwenye mimba anakwenda baa kunywa pombe. Kwa nini? Ana kilinda kiko tumboni. Sijawahi kumuona mwenye mimba anashinda na watu ambao hawajui maana ya mimba. Sijawahi kumuona. My God, sijawahi kumuona. Wengi wetu tuna mimba za kiroho. Ukitembea na waliopata miscarriage na wewe utapata miscarriage. Ukitembea na watu walioanguka na wewe utaanguka tu. Ukitembea na watu waliochanganyikiwa na wewe utachanganyikiwa tu. Kwa maana the devil anasema ni kama simba angurumaye. Anatafuta wa kummeza. Ukisubasuba umeenda karabosa ta. Tena utaenda huku unanena kwa lugha. Kwa maana shetani haogopi lugha. Shetani anaogopa roho aliyejaa ndani yako. Roho anayeweza kukuambia usiende kushoto nenda right. Because kushoto unakwenda kupotea. Hallelujah. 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 I remember this. Wakati Jezebel alipokuwa anaua manabii wengi. Haya boshata. Akafika kwa Elisha. Akafika kwa Elia. Alipofika kwa Elia, Elia akasema kwamba Bwana nimebaki peke yangu. Kama mimi nabaoonesha breakthrough naona mmebaki wachache. Lakini Bwana akamwambia wako rebebebebese. Ambao wajabow down to worship the devil. Hesha tamanda na mosaya. Bwana anasema kwamba liko jeshi linakuja. Liko jeshi rababa. Wako tayari kutukanwa. Wako tayari kusengenywa.
living in the last days. Tunaishi siku za mwisho. Heshata. Hemando kuhusha. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Glory to God. Hallelujah. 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 Yes, God. Yes, Jesus. Nobody like you, Father. Hallelujah. And nobody will be like you. You are close to us more than anything. Hallelujah. You are like blood in our veins. We can't live without you, God. Without you, we are dead. Without you, lay hands on us, we are dead. Father, we give you praise, Asha. We are waiting on you, oh God. We are waiting on you. Hallelujah. We are waiting for your glory. Glory to Jesus. We give you praise and honor. In Jesus' mighty name. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Let's give the Lord a mighty hand, everybody. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wetu. Mungu anakwenda kututendea miujiza kama tulivyoomba. Mungu anakwenda kukutana na sisi. Ni wakati mzuri sana wa kumweleza vitu vyako Mungu vya ndani. Na kumuamini kwamba zile hali ambazo ulikuwa unaziona hazitabadilika, Bwana anakwenda kuzibadilisha. Sijawahi kuona Mungu ameshindwa na lolote. Viko vitu ambavyo vinafanana kuwa haviwezekani, lakini sio kwa Bwana, sio kwa Bwana, sio kwa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, tujipe moyo, tusonge mbele, tutembee na Bwana. Hata tunapokataliwa, tusonge mbele, tutembee na Bwana. Hata tunapoona watu wanatuacha, tusonge mbele, tuende na Bwana. Bwana anajua kubadilisha seasons. Kuna vitu anaviruhusu kwa makusudi yake. Kila season ina kazi yake. Nasema kila season ina makusudi yake. Kila msimu una makusudi yake. Unapokuja msimu wa mvua, manake maji yanahitajika yapate kusafisha na kuondoa uchafu. Wakati mwingine Bwana anaruhusu msimu wa mvua kwenye maisha yako apate kusafisha, kuondoa uchafu, kuondoa visivyopaswa, kuondoa visivyopaswa. Kila uchafu unakwenda ni kwa sababu Bwana anatumia maji kusafisha. Wakati mwingine Bwana anaita sama apate kuvinyausha visivyofaa. Ananyausha watu kwenye maisha yako, ananyausha vitu kwenye maisha yako. Bwana anatenda kazi, anatumia seasons kubadilisha mambo. Hallelujah somebody. Nimesema hallelujah somebody. Tumpigie Mungu makofi. Bwana atatushindia. Bwana atatushindia. Bwana atatushindia. Tutasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Glory to Jesus. We have come to the end of our prayer tonight. We have come to the end of our prayer. Tumefikia mwisho wa maombi yetu leo. Nitapenda tuombe kwa ajili ya kufunga. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni Simba wa Yuda. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na lolote. Wewe ni jana na leo na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo, tunaendelea kukushukuru kwa mambo makubwa unayokwenda kuyafanya wakati wa conference na concert, Baba. Ee Jehova, tunajiandaa na conference, tunajiandaa na tamasha, lakini Baba, tunapenda kuiona nguvu yako ikitembea katikati yetu. Katika jina la Yesu, utawabariki na kuwatumia watumishi wako Bwana. Utatembea na nguvu yako, utawafungua waliofungwa, utawaponya wagonjwa kwa jina la Yesu, utafufua vilivyokufa Bwana. Katika jina la Yesu, waliokufa kiroho utawahuisha tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu. Tunakupenda, tunakushukuru Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo. And everybody say amen. Amen. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuwepo leo, na Mungu aendelee kuwashika. Tutakutana tena kesho saa 2 kamili. Maombi yanaanza. Hatuanzi saa 2 na dakika 5. Tunaanza saa 2 kamili. Hata kama kuna mtu mmoja, saa 2 kamili tunaanza. Jana nilikuwepo hapa na Pastor Nunu, saa 2 kamili tukaanza. Leo tena saa 2 kamili tumeanza. Leo tutaendelea saa 2. Wewe jitahidi kuwahi. Nimekutia moyo, nimesema haya maneno kwamba tumia maombi haya kujijaza nguvu na kumwambia Bwana mambo yako.
Wakati mwingine inakuwa ngumu kwa wengine kuomba peke yao na kusikia nguvu ya Mungu. Tumia sasa wakati huu tunapokutana wengi, mwambie Bwana mambo yako. Bwana atakutendea. Nina imani kubwa sana. Na imani kubwa sana maombi haya yanakwenda kubadilisha mambo makubwa makubwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.